judge. Tunakupenda your excellency. Asante sana. Senator wetu wa Nyandarua County. Ojo wakoye. Ndugu excellency rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Atia. Mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, tunataka tukushukuru sana kwa sababu umekuja kutufungulia barabara hapa. Na waziri wa barabara ameongea hapa na amesema tusimsumbue. Na ni ukweli tutawachana naye kidogo. Lakini iko kitu moja tunataka tuelewane na yeye. Kwa sababu barabara hii yetu inajengwa na Mchina na ni sawa sawa. Hakikisha huyo Mchina anasikia Kikuyu kwa sababu ni lazima apatie vijana hapa kazi. Akitaka dereva akuendesha tingatinga lazima atoe hapa. Akitaka mtu ya kuweka mawe lazima atoe hapa. Akitaka engineer hapa iko wa engineer. Sasa huyo Mchina akiongea Kichina na sisi tuongee Kikuyu lazima tuelewane. Jambo la pili lazima asikie. Unajua rais amesema na rais hawezi pingwa. Rais amesema hapa town lazima rami ikue hapa ndani. I hope hapo Kipchumba Murkomen amesikia. Tena amesema mpaka ngano lazima rami ingie hapo ndani. Rais wa Jamhuri amesema na hakuna mtu anaweza pinga yeye. Kama waziri ya energy haiko hapa. Kwa hivyo mtu mwenye atasikiza ni waziri ya barabara. Ukirudi Nairobi useme rais wa Jamhuri ya Kenya amesema watu wa Ojorok lazima wawekewe stima. Ukirudi huko useme rais ndiye amesema na rais akisema hakuna mtu anapinga. Iko mtu anaweza pinga rais? Na unajua your excellency, hata kama sisi watu wanaona kama sisi ni wajinga, iko watu hawezi tu advise vile tutakaa. Hii barabara ilikuwa imewekwa kwa mpango ya kujengwa. Wakati mbunge wetu huyu anaitwa Mchira aliingia UDA, wale walikuwa kwa serikali wakasema hawezi jenga barabara kwa sababu ni mtu ya UDA kwa hapa ndani. Hasa kama wao walishindwa kujenga barabara, wewe ndio unataka kujenga barabara. Sisi lazima tujengee barabara kwa sababu hata kama wanakasirika tukisema sisi ni shareholders, watu wa Joro Rock walikupigia kura 31,000 out of 33,000 na sisi wote tulikupigia kura. Kwa hivyo wewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya, endesha Kenya vile unaona ilikuwa sawa sawa. Wale tulikuwa nao hawakutuwekea rami hapa hata kilomita moja. Wewe umetuwekea rami hapa kilomita 44. Na umetuambia utatuwekea, unajua your excellency, kwa next program yenye utaweka rami, utuwekea kwenda shrine. Sisi ni Wakristo tunataka kwenda hapo kuomba. Ndio tupate barabara ya kupita tukienda kukuombea, kwa sababu sisi tunakuombea sana, tunataka kwenda kuombea kwa shrine. Na tunapita unajua unajua excellency hapo barabara haiko sawa sawa, sasa tunashindwa kwenda kukuombea sana. Ndio labda hata hiyo watu wajaji wanakusumbua. Ukitaka waje kutusumbua tujengee barabara kwenda shrine, na maombi yatakuwa inaenda moja kwa moja mpaka mbinguni. Mwisho kabisa your excellency. Watu wenye walikupigia kura ni wananchi ambao wako hapa. Ninyi mwadhuria yule mtu kaathi nywe. Ninyi mwadhuria kaathi nywe. Kuendelea kana kuero. Kumagoro ine kana kumagoro ine. Majaji macho mwadhuria ni mwana nani mwadhuria? Ni mwa inywe. Mwana nani nyumba yako kana itiga hako. Na Kenya na drama kwa nyumba yako na kana na kemona mawera. Your excellency, wananchi wa hapa wamesema. Mtu mwenye walichagua akasema atapatia vijana kazi. Hapana jaji, hapana hiyo watu ya Nairobi. Walipatia mtu mmoja anaitwa William Samoei Ruto. Na kama jaji ndiye anakusumbua, ule William Ruto mwenye tunajua, tunajua ni mtu anaweza jua kutengeneza njia mahali penye hakuna njia. Kama ulishinda deep state, kama ukashinda rais mwenye amekalia kiti, mpaka ukashinda hiyo wakora yote, jaji mmoja ni nani ndiye atakushinda? Asanteni sana watu wa Ndojero na Gaya Muradhime. Gavana wetu, ngojea kidogo gavana, ngojea kidogo. Hapa tuko na waheshimiwa wengine wengi, lakini wataenda kuzungumza kule mbele. Tuko na Wanjiko Muhia, mbunge wetu wa Kipipiri. Tuko na Gashagwa, mbunge wetu wa Ndaragwa. Wapigeni makofi jameni. Tuko na huyu architect wetu bwana Kiaraho, mbunge wetu wa Olkalao. Tuko na waziri, nyinyi watu wa hapa Nyandarua mko na bahati sana. Mulikuwa na waziri katika serikali ile ya Jubilee, sasa mko na serikali, mko na waziri tena. Tuko na waziri wa mambo ya biashara, investment na mambo ya trade, anaitwa Rebecca Miano, yuko hapa, mpigeni makofi. Tuko na deputy governor wetu jameni, sindio? DG. Na tuko na waheshimiwa wengi hapa MCS. Wapigie makofi hawa MCS, wanafanya kazi mzuri. Waje nipatie gavana wetu bwana badilisha asukume maneno mbele. Ah, Orjoro koye. Orjoro koye.
Mmefurahi?